Tanzania vijana nyinyi mnatamaa sana. Tamaa. Kwa nini usingetafuta sehemu nzuri ya kwenda kukaa naye kutulia naye na kuja naye mapolini huku? Anafanana na mimi. Cheusi, nakupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho nisije nikasikia habari kwa mtu yoyote. Umesema kwa sababu ulivyonitongoza nilikuuliza kwamba utaniweza, ukaniambia leseni yako ni kubwa inabeba kila gari. Sasa pambana na hali yako. Ole wako nisikie mwambia mtu yote habari yangu. Nitakumaliza. Umenielewa? Haya mapepo nzetu minakopa ya taja kunyu watu. Mimweze nwari mpenda yeye na mikampenda. Cheusi. Nikazani itakuwa shwari kumbe mkwa bidonda. Sasa mapenzi ya mekore. Chukua kidawa. Kidawa? Kidawa ndo nani? Kukumbu majina malaya zako nantaja mimi sindiwe? Utanieleza kidawa ndo nani. Kwa sasa hivi majina malaya zako zote leo unaniita mimi kidawa. Siku ingine utaniita Mariam au Fatuma. Ha, niambie huyo kidawa ni nani? Mke wangu. Nilipitiwa na usingizi, nikawa naota ndoto. Kwa hiyo uliponishtua, nikajikuta nalopoka. Huyo kidawa mimi simjui mke wangu. Kwa hiyo ndoto umelala mchana jua linawaka kama hivi. Umelala kabisa tumejikuta unalopoka. Eh? Utaniambia huyo kidawa ni nani? Utaniambia. Huyo kidawa ni nani? Kwa ni tatizo nini? Eh? Yaani wewe kunishtua mimi kulopoka kidawa ndo unaanza kunini? Unaanza kunilopokea maneno kibao, unanipigia kelele. Si vitu vya kuelewana tu hivi mke wangu? Eh? Kwa ni shida iko wapi? Eti ndoto, ndoto. Ndoto gani hizo za mchana? Na kwambia utaniambia huyo kidawa ni nani? Ndio maana hapa hela akula, sengine hovyo, matumizi hovyo, kumbe unamwaza kidawa. Eh? Na kuuliza, unamwaza kidawa, si ndio eh? Mimi kidawa simjui bwana. Muone. Wewe mimi kidawa simjui. Wewe unavyofikiria sijui wao malaya wangu, sijui wala wangu, mimi sina mahusiano na wewe mtu anaitwa kidawa. Ni jina tu ambalo nimejikuta nimelopoka. Ngoja nielewe kwa hilo mke wangu. Kulopoka eh? Unaichukulia kirahisi eh? Ingekutokea wewe hapo ungechukuliaje? Nakwambiaje? Utanieleza. Yaani bila maelezo kamili kuhusu huyo kidawa, humu ndani kutakesha. Umesikia baba? Kutakesha. Nataka kujua ujidani. Na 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 na. Haya mapenzi minakopa ya taja kunyu watu. Mimweze nwari mpenda yeye na mikampenda. Nikazani itakuwa shwari kumbe mkwa vidonda. Sasa mapenzi yamemkorea jini, yamemkorea. Ameanza visa na wivu kibao, kibao. Sasa naona wivu paka kwa mke wangu. Mbona shtuka vipi? Kidawa, unanifuata mpaka nyumbani? Kidawa, mimi na mke, eh? Hivi mke wangu akikuona wewe unadhani itakuwaje? Si utahatarisha ndoa yangu? Cheusi. Wewe upo kwenye imaya yangu, unachoshangaa ni nini? Wewe ni mume wangu. Huyo mwanamke unayesema kwamba ni mke wako, yule ni kama kivuli tu. Mke wako original ni mimi. Mimi sijakataa kuwa na wewe, Kidawa. Lakini tuwe tunamalizia mambo yetu huko huko, tuyamalize huko huko, sifike mpaka nyumbani. Eh? Hasa kama mke wangu akitoka hapa akikukuta hapa itakuwaje unadhani? Umeshachelewa Cheusi. Mimi nimeshakwambia mimi ni mke wako na sitabadilisha msimamo. Na hivi karibuni tunaenda kuwa mke na mume wa halali. Umenielewa? Alafu sikia. Kuanzia leo usije kanitamkia habari ya mke wako. Mke wako ni mimi. La sivyo nitakuharibu. Basi ondoka kidawa. Kidawa, naomba unisikilize. Kidawa, hili jambo tusilifanyie hapa basi.
Unaongea na nani? Nilishindwa kukuambia mwanzo. Kuna movie tunaiandaa inaitwa Kidawa. Kwa hiyo kuna script nilipewa nizifanyie mazoezi. Kwa hiyo nipo kwenye harakati za kuzifanyia mazoezi. Sana umeanza lini? Hiyo kidawa. Eh? Na afu hiyo kidawa ndo tulogomana siku zile. Sitaki kusikia hilo jina la kidawa. Mke wangu, hilo jina la kidawa lipo kwenye movie, sio kwamba kidawa labda mimi ni mwanamke ambaye na mahusiano naye. Hamna. Cheusi, tutagombana. Sitaki kusikia neno lolote humu ndani la mwanamke, hata huyo kidawa sitaki kumsikia. Nadhani umenielewa. Tutagombana. Yamekorea, ameanza visa na wivu kibaya. Karibu shoga yangu. Kicheko rafiki yangu. Mm-hmm. Yaani kasema kwenye simu asitongee vizuri. Bora nije hapa tuonane ili tuongee. Shoga yangu hapa unavoniona, nyumba yangu haina amani. Yaani nyumba yangu nimetia nimetupa. Mume wangu. Mniambie majanga yapi hayo? Shoga yangu, kuna hilo jina la kidawa. Tafurani. Tukikaa kidawa, hivi kidawa. Yani sielewi. Sija kuelewa kidawa hiyo. Mkiwa mnakaa tu mmekula au mmekaa tu hivi mnapiga story na mume wako anamtaja kidawa au inakuwaje? Hem, nieleweshe vizuri kwanza. Kidawa hata kama tumelala usingizini hapa na hapa. Kidawa. Upo? Hivyo umemchunguza mmeo vizuri kwanza? Au labda ushaikaa naye hata siku moja kumuuliza kuhusu hilo kidawa? Kumuuliza na muulizaga sana, lakini ananikatalia, anasema hana mahusiano naye. Sasa sikiza nikuambie shoga yangu. Jaribu kuchukua simu ya mume wako. Kivyo vyote hata kama akiwa amelala au labda mmekaa tu mnapiga story, unamwambia mume wangu naomba simu. Kuna kitu nataka niangalie au labda kuna mtu nataka nimpigie simu yangu haina voucher. Hem, jaribu kutafuta ile majina kwanza. Inawezekana ukalipata ile jina la kidawa. Yaani unanitia mashaka. Yaani mtu tu alale hivi jamani. Eh? Wewe siku moja ishe kukuota. Baba kalala tu kitandani mmeo shio kumsikia na kutaja hata jina lako. Sasa mimi kwangu ile shoga yangu inaingia kilini. Ah, na tu anamtaja eti kidawa. Hapo kuna kitu. Kaa chunguza, afu sasa kuwa mpole. Usiwe na jazba. Yaani usifanye vitu yani ile mpaka yani wewe kuwa taratibu mpole, kwa sababu yeye anapokuambia elewi, na wewe chunguza mambo yako taratibu. Yaani kuniambia tu anaota tu eti kidawa, kitu ambacho hakiwezekani. Kamata simu yake, tafuta hilo jina, ukilipata chukua namba kaka kwenye simu yako, tulia kimya, mambo yako unafanya taratibu. Sio, unanielewa shoga yangu? Yaani fanya hivi. Kwa ushauri ulionipa kuhusu simu nitaifanyia kazi. Lakini kwa sijawahi kuanzia kama nitafanya kitu kama hicho. Fanya hivyo. Mungu atakusaidia, utapata jibu. Haya, asante shoga yangu kwa ushauri wako. Sasa nianza visa natokea hapa kose kwa manane. Ataki mimi nishinde nyumbani, muda wote anataka niwe naye. Oh mami, no. Kidawa, jini we kidawa, kidawa.
mlango umefungwa, afu simuoni, sijui atakuwa ameenda wapi. Bwana changanya Cheusi. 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 Mungu sielewi jamani. Vipi mke wangu? Eh? Kuna kelele kelele nyingi. Shida nini? Wewe umetokea wapi? Mbona mimi nimetoka ndani hapo mlango umefungwa? Mlango yote imefungwa paka nafika hapa naita Cheusi Cheusi sikuoni. Yaani upo kama mtu uliochanganyikiwa. Wewe unatoka ndani hapo unanishikashika na kuona kabisa unanishikashika. Umenigusagusa pale umeondoka unafungua mlango na kuona. Alafu unaniambia mimi sikuepo ndani. Nilikuwa wapi sasa? Mme wangu, yani naamka, nafika hapa, milango imefungwa yote, ndio maana mpaka nikaita Cheusi Cheusi. Haki ya Mungu, mbona makubwa? Aise wewe. Wewe. Aise mke wangu wewe lazima ukafanyie vipimo. Wewe, vipimo muhimu. Huko ni kuchanganyikiwa. Mimi nakwambia huko ni kuchanganyikiwa. Unaniacha ndani unaanza kuja kupigia kelele. Cheusi, Cheusi, mme wangu. Na ndo bado na waza sijui kama tarudi kwenye hii dunia mi. Kuna muda na tamani hata tuachane, ila naofia uhai wangu. Kuna muda na jutia kwa nini imekuwa na mapenzi jini. Oh, yananitesha mi. Kuna muda na tamani hata tuachane, ila naofia uhai wangu. Kuna muda na tamani hata tuachane, ila naofia maisha yangu mi. Mami mami mi. Kizunguzungu.